Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni doctor natibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu ni jinsi gani unaweza ukamrejesha binadamu aliyechukuliwa kisukule. Na maanisha aliyechukuliwa na wachawi akaenda kufanywa kuwa mtumwa au mtu aliyekufa ghafla tu na wewe unaamini kabisa iki kifo cha ndugu yangu mbona ni cha ghafla sana? Iki kifo sio cha kawaida, ina maana huyu mtu atakuwa amechukuliwa kisukule. Sasa na wewe unahitaji kumrejesha arudi katika hali yake. Yaani arudi katika uraia ambaye aishi kama binadamu kama ilivyokuwa awali anaishi akiwa hai hata kama mlikuwa mmeshamzika. Lakini sasa mlishindwa kumsaidia katika awamu ya kwanza. Kumzuia sichukuliwe kisukule kama nilivyotoa somo langu la siri nzito za wachawi wanavyofanya namna ya kuchukua watu visukule wanafanya biashara. Sawa eh? Sasa leo nakuletea dawa ili uweze kumrejesha wewe mwenyewe hapo hapo. Ni dawa gani ambayo nakuletea hapa? Kama ni mara ya kwanza kuungana nami naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Kama nilivyosema katika episode 1 jinsi ya kumkinga mgonjwa wako asichukuliwe kisukule lakini ulishindwa kumkinga katika hatua ya kwanza, sasa unahitaji umrejeshe na tayari alishafariki na mlishamzika. Sasa unahitaji umrejeshe arudi akiwa hai tena mumuai. Unatakiwa ufanye nini sasa? Na kama nilivyosema wachawi wana siri nzito sana. Ili mchawi aweze kuingia kuja kufanya uhalifu katika nyumba, mara nyingi ili asionekane huwa anatumia kimvuli cha ndugu yako wa karibu. Na maanisha anaweza akachukua sura ya mamako mzazi au akachukua sura ya mamako mdogo au akachukua sura ya baba yako au anaweza akachukua sura ya kaka yako ili tu utakapoenda wewe kuhangaika huku na kule aonekane nani ndugu yako ndo amefanya lile tukio, yeye asionekane. Je, huwa wanafanya nini ili wao wasionekane? Na wanachukuaje kimvuli cha mtu anavaa uhusika wa sura ya mtu mwingine, alafu yeye anajivua ule uhusika wake wa sura yake anaenda kuonekana mtu mwingine, baadaye kunaanza kuwa na ugomvi katika familia, unakuta ndugu wanagombana, ndugu wanatengana, ndugu hawaelewani, anaamini fulani ndo amefanya tukio fulani kumdhuru fulani, kumbe hajui chochote maskini ya Mungu. Kumbe kuna vitu tu vimefanyika za siri nzito za kichawi. Mara nyingi wachawi huwa wanatumia mafuta ya mtoto mchanga aliyefariki ambaye hajapitisha mwezi mmoja. Anachukua yale mafuta anakuwa anajipaka. Yale mafuta anakuwa anavua kile kimvuli chake na anakuwa haonekani yeye, sasa kwamba ndo anafanya tukio. Hata anapoingia katika nyumba ya mtu anakuwa anaonekana mtu mwingine ambaye alimnuia na akachukua kimvuli chake cha ile sura, yeye anakuwa haonekani sura yake, anaonekana sura mtu mwingine. Anaenda kuloga kupitia sura ya mtu mwingine. Hawa anaweza akachukua hata sura yako wewe mwenyewe hapo. Sawa eh? Anaenda anafanya kuloga kule, analoga anamaliza, unakuja kuonekana wewe unakamatwa ni mchawi. Kumbe wewe sio mchawi maskini ya Mungu wala hujui chochote. Na ili aweze kuingia katika pembe ya nyumba huwa anachukua mara nyingi fimbo ile ya katikati ya jin bundi, anapokuwa mitaga mayai yake ile fimbo anaichukua, na anaweza akachukua hata fimbo ya baadhi anapaka na yale mafuta ya mtoto aliyefariki, mtoto mchanga. Alafu na kuna dawa zingine anachanganya, basi anakuwa anafanya uhalifu. Sisi tumeelewana eh? Anapokuwa anafanya huo uhalifu unajikuta anaonekana fulani ndo amefanya, kumbe hajafanya. Ugomvi, vita inakuwa kubwa katika jamii, watu waelewani, ndugu kwa ndugu wasemezani, kumbe ni shiriki za kichawi, michezo ya kichawi tu kugombanisha watu. Sawa eh? Sasa tuyaache hayo. Lakini fimbo ya jini bundi na fimbo ya mti wa mbaazi mara nyingi huwa anaitumia pia wao wachawi kwa ajili ya kwenda kumfufua mtu katika kaburi. Anapiga pale kaburi na achia, wanamchukua mhusika wao ambao walikuwa wanahitaji kumchukua. Lakini tusiende sana huko, elimu inasema kwamba ni jinsi gani unaweza kumrudisha mtu aliyechukuliwa kisukule. Je, ni dawa gani na vitu gani vinatumika? Cha kwanza kabisa, kama unahitaji kumrudisha ndugu yako aliyechukuliwa kisukule, unatakiwa uwe na nguo yake ya yule mtu aliyefariki
nguo yake ambayo haijafuliwa, ile nguo yenye jasho. Yani mtu alipofariki, nguo yake ya mwisho alikuwa ameivaa ikiwa haijafuliwa. Ukishachukua ile nguo, alafu chukua kichwa cha njiwa mweupe, mchinje, chukua njiwa mweupe, chukua kichwa chake, alafu vile vile chukua unga wa ulezi kimea, ule unga wake pia uchukue, sawa eh? Alafu chukua na mti wa kivumbasi, na maanisha mwinula, chukua yale majani ya tuange pia upate unga wake, pia chukua na majani ya mti wa muhogo pia upate unga wake, pia vile vile kachukue usembe wa mti wa mbono kaburi, sawa eh? Pia chukua unga wake, alafu chukua na dawa ya mvuto inaitwa kago wole, sawa eh? Chukua pia unga wake, pia chukua na unga wa mti wa mnebwa, pia chukua unga wake, pia chukua na unga wa mti unaitwa mtwaligana, mti wenye maajabu mengi ambao mara nyingi unawaua waganga wengi, na ule mtu utaka kuchukua dawa unakuwa unapotea ghafla. Chukua ule unga wake, sasa changanya upate usembe wa aina moja. Ukishakuwa umepata usembe wa aina moja, tafuta karatasi nyeupe, andika jina la yule mtu aliyepoteza maisha, andika jina lake na la mamake mzazi, sawa eh? Ukishakuwa umeandika, alafu chukua zile dawa zote, ule usembe, hata kile kichwa cha njiwa ambacho ulifanya nini, ulikikata kichome, upate usembe wake, changanya, utapata ule unga. Alafu kisha chukua na ile, andika jina la yule mtu, funga pale katika ile karatasi nyeupe vizuri, upate tu kidogo sana. Alafu uchukue na ile nguo yenye jasho ambayo ilikuwa jafuliwa ya mtu aliyepoteza maisha kimazingara, unahitaji kumrudisha sasa awe arudi katika uhalisia wake, sawa eh? Unachukua ile nguo pia unafungia pale. Ukishakuwa umeifunga vizuri na hizo dawa, unachanganya kwa pamoja, unakuwa kama umepata hazma. Ile hazma, tafuta tena njiwa mwingine mweupe, mlisha akiwa hai kwa manuizo maalum, kwamba ewe fulani bin fulani, popote ulipo, uwe kusini, uwe kaskazini, uwe mashariki, uwe magharibi, kama ulichukuliwa na uchawi wa moto, ulichukuliwa na uchawi wa baharini, ulichukuliwa na uchawi wa upepo, ulichukuliwa na uchawi wa angani, popote ulipo, uwe kusini, uwe kaskazini, uwe mashariki, uwe magharibi, na kama ulichukuliwa na mchawi wa jinsia ya kike au jinsia ya kiume, awe mtoto, awe bibi kizee, awe babu kizee, awe kijana, basi naomba urudi haraka sana. Katunamlisha yule njiwa, utamlisha ile hazma. Ukishakuwa umemlisha ile hazma, baada hapo utamchinja yule njiwa. Ukishakuwa umemchinja yule njiwa, hakikisha hivyo vitu vyote, wakati unapoenda kumlisha yule njiwa, kabla hujamchinja, unatakiwa ukamchinje chini ya mti mrefu, na maanisha unaweza kutumia mnazi, sawa? Ukishamchinja yule njiwa ambaye ulimlisha ile hazma, kisha utakizika kile kichwa chake kwa manuizo maalum, kama nilivyokuelekeza hapo, sawa? Utazika chini ya ule mti mrefu, alafu kisha wewe utapanda juu katika ule mti, aidha ni mnazi, utapanda juu, utaanza kumuita we fulani bin fulani, jina lake la mamake mzazi, popote ulipo. Kama ulikufa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, siku zote amri ya Allah huwa haipingwi, inshallah. Lakini kama ulikufa kimazingara, ulichukuliwa kiuchawi, naomba urudi haraka sana popote ulipo. Hakika utakavyoita yule msukule wako popote alipo, hata kama alikuwa amefungwa vifungo vya aina yoyote, alipumbazwa kiakili, atatoka kule alipo, atakuja paka pale wewe ulipo, au rejea nyumbani haraka sana. Nimekuzindua na nimekufungua katika vifungo hivi, yule msukule atarudi paka nyumbani, atakuja katika hali ya kawaida, mtamuona, kisha mtaanza kumpatia huduma. Kama alikuwa amekatwa ulimi, basi mtaanza kumpatia huduma za kumweka sawa, na kama alikuwa hajakatwa, basi mtampa dawa kadha wa kadha, aidha mtaona mashehe wenye elimu, au mtaona
Mtaona madaktari wenye uwezo wa kumweka sawa kiakili zake, kumrudisha sawa, na kama mtakuwa mna dawa ya mti wa mtualigana ule unga wake na mtunzia, basi mtakuwa mnampikia kwenye uji, mtakuwa mnafanya nini? Mnamnywesha ile dawa, au kama hamwezi kumtengenezea katika uji, mtakuwa mnachota kijiko kimoja cha mtualigana na mtunzia, mnachemsha, mnamnywesha dawa kutwa mara tatu kila baada ya masaa 8. Ile dawa ya mtualigana na mtunzia inarudisha kumbukumbu ya mtu ambaye ana ugonjwa kumbukumbu, au mtu alikuwa na ukichaa, au mtu aliyeharibiwa akili yake, ubongo wake. Basi ule ubongo na fahamu zake zote zitarejea, kwa sababu mtunzia unarudisha kumbukumbu na mtualigana unatibu hadi mtu anayeugua ukichaa, aidha kulogezwa, na kama ni ukichaa ambao wa kutupiana ule unatibu. Yani una kazi nyingi sana mtualigana, na ndio maana nishakutolea somo, ni mti ambaye unaongoza kuua waganga wengi sana, na ni mtu ambaye ukitaka kuchukua dawa yake unaweza kuona mbele ya macho yako, na ule mti wa mtualigana ukafanya nini, ukawa unapotea pale, ukakurarua kutoa nguo zote, aidha kwa kukata hata kichwa. Kwa watu wanaogopa ule mti wa mtualigana, lakini hizi dawa ukizihitaji inshallah kwa tiba pamoja na dua, ukiwa nje ya nchi unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592 au alama ya jumlisha 255-718-58-93-52. Na kama ni mara ya kwanza kuungana nami, unahitaji kuendelea kupata elimu mbalimbali za tiba pamoja na dua, basi naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Mimi Dr. Musa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.